Naam, tukiingia michezoni ni kwamba timu ya taifa ya soka Harambee Stars watachuana na Namibia jioni ya leo katika uwanja mpya wa Peter Mokaba nchini Afrika Kusini. Hii itakuwa ni mechi ya mwisho ya kikosi hiki cha Engin Firat katika michuano hii ya kufuzu dimba la mataifa la bara Afrika baada ya kushindwa kutinga nafasi katika michuano hii ambayo itaandaliwa mwakani nchini Morocco. Kenya kwa sasa wanashikilia nafasi ya tatu kwenye kundi J na jumla ya alama tano, alama nne juu ya wapinzani wao Namibia. Mbali na taarifa hiyo ya michezo.